What the situation is between your babati? Nothing, just a friend. I'm not dating him. Ata sijai, sijawai. Sijawai hata mdate. Sijawai piga? Mm-mm. Ujai muomba? Sijawai. Sasa mwona ni muombe. Ajai kuomba? Apana. Amujai hata lambana? No. Hata kisu. No, we're just clearing the air so that umanizio no, story once and for all. No, like, there's total nothing. Kwani shidenyu nini? Umemnoki? No. Do you like him? I used to. Used to like him? Yes. And then what happened? Antasema aji kitambo, like one of the moments in to kumpromote nilikuwa napenda tu haso yake anajituma. Do you know it's very hard for a man to raise a daughter peke yake? Okay, so I used I'm to raising make three. Yeah, just putting it out there. Three daughters. Unapenda ngono three sana. Girls. Watoto wa... Sasa yu imeingilia wapi your story? Walikuja na mama zao. Mimi ni vajo. Ah, unapenda ngono sana. Ah, wewe upendi? Aupendi? Just because you jashika mimba.